viongozi. Tuko na nini? Tete viongozi wa tuneneo na tuchangie pesa. Lakini wapi nuru ya mheshimiwa ayo? Wako mahali hapa. Kwa hiyo takika, naomba kwamba ambaye inaongozwa na STA Church. Mwalimu kwa heshima, madam, karibu. Na wazazi, wakakimanyi, amjambo. Nakaribishwa kakimanyi SDA. Asante kwa kuleta mkutano huu. Kushukuru MCA wetu na MP rooms that are under constructions. Wazazi, wapeni makofi tafadhali. Hata mtoto akizima tu saa hizi mwanafunzi sina maji ya kumpa. Mheshimiwa Ruto, kama hautaki kutusaidia, kaa huko State House ufanye vitu yako. Tutakuja kusaidiwa na mtu mwingine. Wacha kutembea tembea hapa kutanga tanga ukitumalizia wakati. Efo ukenda na kulili la munda. Mimi nikiangalia webuye hii, pan paper hii, iliuzwa, ukipita leo webuye, machozi peke yake. Ukenda na kulili la chingira bando befu. Sio ati sisi ni wajinga. Wanami Wamboka wao chisu kicho, andiva njira hupan paper. Andise ya chata. Na muka husu kuma, Ruto holi le huisisi. Uhakubisi yao tao. Sakali kareo? Marefu sekulari yata? Mimi nilikuwa mmoja wa wale walipinga finance bill. Kwa sababu ilikuwa naongeza ushuru. Na wewe rais ulisema wewe ni rais wa wanyonge. Umepanda cheo, umekuwa rais wa matajiri. Mimi nikapinga. Nataka nikuambie tukiwa Bungoma, Webuye. Sio mji wa kucheza cheza nao. Naona sahi unapiga kifua. Unapiga kifua unasema hakuna mtu atakuweza. You are unstoppable. Sisi tulisimamisha baba yako Daniel Moi hapa Webuye na akasimama. Moi was stopped in this mighty city of Webuye. Mkumbuka kama kwako? Nendi Webuye nataka kumkumbusha William Ruto. Ukisukuma mtu ukimfikisha kwa ukuta atarudi. Wananchi mahali inaelekea, gharama imekuwa juu, watoto wamefanya mtihani, hatujui wataenda shule namna gani. Wewe mwenyewe umekuja, unatunyang'anya ile gift Mwai Kibaki alitupa, tuo tu, free primary education. Umekuja, unatunyang'anya gift ya Uhuru Kenyatta, free day secondary education. Saa hii watoto wakienda chuo kikuu, hakuna masomo. Sisi tukiwa vijana wadogo ukienda Nairobi, unasimama KICC. Unasema, niko Nairobi, KICC. Ukienda Mombasa tuko na Kenya Ports Authority, National Heritage ya Jamhuri ya Kenya. Tuko na maneno kama Kenya Pipeline. Hiyo ni heshima ya serikali kuhakikisha kwamba matapeli hawalagai watu kwa maneno ya mafuta. Hayati Jomo Kenyatta alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Hayati Moi alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Mwai Kibaki mzee wa heshima alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Uhuru Kenyatta alikuwepo. Akaziacha hapo hapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasema wa Kenya hawezi kukustop wewe. We will stop you, Mr. William Ruto. We will stop you because we are tired. We will stop you. Ruto alikuja hapa Bungoma. Barabara zote Bungoma zimekwama. Wanatangaza barabara juzi za Kera, one county Murang'a 9.2 billion. And mimi uongea na facts. The reason they can't counter me, I'm factual. 9.2 billion Murang'a county. Bungoma hii yote bama inomwihara nano. The whole of Bungoma county 300 meters. Milioni 20. Wanakuja hapa kutudanganya. Rais alisema
nikipita siku 100 Nzoya Sugar Company mashine mpya. Wafanyi kazi wamelipwa. Wakulima wamelipwa. Ukenda na kulili la munda. Rais mzima akiwa Kisii anasema mambo ya koti yeye ametupilia mbali. Rais Ruto anasema alipewa sword. Yule mtu atapinga yeye kama kina sisi ati atatumia sword. Rais mzima, shame on you Mr. President, shame on you. Lakini kama watu wetu hivi leo mtu anatembea kama rais, anasimama kule Kisii wakiwa Omtata kwa sababu amesema kazi haifanyiki, anasema anaenda kufinya huyo, hii ni halali kweli? Hiyo sio halali. Na mwazi na bandwe kumukubali ya kame nako kweli? Uongozi sio kusimama mbele ya watu ukipiga kifua. Uongozi sio kusimama mbele ya watu ukianza kutoa vitisho za maisha mbele ya kwa maisha ya watu fulani. Hao watu pia wako na mama. Kama si inabale?